ndugu zangu wako na uwezo wale wakubwa wangu so nikajipata niko nakaa kwa mtaa, yani ni ama street kid. Okay. Mahali panaitwa Base kule Zimmerman. So welcome back again, ladies and gentlemen. We are back again kwa Kururia TV station, and of course leo tuko na very nice story, very important person, prominent person actually. Nataka kwa surprise kidogo. So sitaki kumtaja, nataka anzie from start. Nikimtaja mtajua mshajua mazeni inaendelea, si ndio? So I want to introduce from start and please follow his story vizuri. Ni story too very important na ni mtu very important and prominent person in quotes. Tafadhali. I go by the name Hypen Smash. I'll be a host today and please ensure me subscribe kwa this channel kindly tafadhali. Ndio pia unapata each and every story tunadu each and every day. So thank you very much. Welcome to Kururia TV. So here we go. Yo. Nipe zile mamwezi. Unajua hizo. Najua. Hao majamani marafiki zangu sana. Genja Genja ni marafiki zangu vibaya sana. Wanafanya fiti, these guys are doing well. Yo, yeah man. Anyway, camera iko hapa. Yes. Who are you? My name is The Fantas. Mimi ni msanii mmoja na napenda wasanii sana. Mimi ni msanii pia. Yeah. Nilitoa ngoma yangu ya kwanza 2009 na mimi ni mtu ambaye napenda God sana, ni Mwihoko. Na pia I love ministry. I just love serving the Lord and also serving the people. So that's basically who I am. Fantas Safari is my good name. Initially nilikuwa naitwa Fantas Wahome, but tulibadilisha jina. Hata ID yangu ni Fantas Safari. Jina tena ilibadilika kwa nini tena? Watu waliponiita hivyo sana, tulionelea ni vizuri pia we change the name. Okay. Baka kwa ID kila mahali. So ni Fantas Safari. Oh, nice, yes. Nice. So places zote zenye naweza pata Fantas ni kama wapi? Sai right now nikisema Fantas anakuaga maybe somewhere. Kikazi ama kikazi nataka tuende hiyo direction za pole. Okay, Fantas Safari jambo la kwanza mimi ndiye managing partner ama managing director with Safari Records ambayo ni production ambayo inafanya muziki mzuri actually na videos poa sana. Pia Fantas Safari is also a director with Tepcom Limited. That one a distribution company, music distribution company. Tuna distribute muziki dunia nzima. Kila mahali ukituona sisi tunakumake sure muziki wako imefika huko. How are you guys doing that? Digital platforms. Like now we have partnered with Believe. Believe is an international company, whereas now they have also partnered with other streaming stores kama Spotify, iTunes, Deezer, na pia tumeweza partner with Boomplay ama Transnet. So tuko na hizo zote. Pia YouTube monetization tunafanya. So hiyo ndio tunaita kudistribute muziki dunia mzima. Yaani inaweza fikia mtu mahali pote alipo. You simply mean artist akikam to direct pale Safari ama in the offices? Yes. Very easy. Akija tu pale kwa ofisi zetu, alete ngoma yake. Hapo pengine tuachie within I think to distribute globally it take around 7 days. Tukishaekelea kwa system yetu. Within 7 days tutapata link, tutakupa link ya backlink. Itakuwa na zingine zote, itakuwa na link ya Spotify, Deezer. Okay, iko connect, iko link pamoja ama? Kila mahali Oh, nice. Pia tunapewa tusikiza, tumepata pia na Safaricom. So pia sikiza tu unapata hiyo siku. Ukiniletea ngoma saa hii, the next 2 hours utakuwa na code yako. I need to do that. I need to do that. So hivyo ndio tunafanya. So Safari ndakuuliza kitu. Yes, please. Umesema hapo previously umepitia a lot. Yes. And of course kulingana venye unajua mtu anaongeaga pia unafiliza words ziko heavy sana. Yes. But tell us nini umepitia mpaka ukafila jana. Unaweza sema pahali kwa social media ama kwa Kururia TV yenyewe nimepitia. You see, one story yangu ni story tu nzuri, though mostly I don't discuss it because I believe everything happens with a purpose. Hapo kitambo wazazi wangu waliseparate. Na walipo separate nikabaki niko solo na najikalisha pale. Uko miaka ngapi hapo? Nilikuwa miaka kama 14. Miaka 14. Wewe ni mtu wa class 8 bana? No. 14 years I was in Form 1. Form 1, okay. Yes, okay. Nimesomea Buruburu Academy. Okay.
Na kutoka hapo nikaacha kusoma. Nikajipata juu sina kitu ya kufanya, ndugu zangu wako na uwezo wale wakubwa wangu. So nikajipata niko nakaa kwa mtaa. Yaani ni ama street kid. Okay. Mahali panaitwa Base kule Zimmerman. That's new. Yes, nilikuwa na hapo hivyo. Ndio utapata wakati mingi most of the Fridays people knows. My friends wale wako karibu wanajua karibu kila Friday mwanga kwa street na nikikula na hao street children. I buy bread nini tunaketi nao tunakula. Wow. I don't really publicize that because for me nasemanga that's my family. So nikakaa hapo kidogo, then nikapata Good Samaritan akanifungulia kibanda ya kuuza sukuma. So nilikuwa nikafungulia kibanda ya kuuza sukuma kule Githurai. Nilikuwa nauza sukuma, nyanya, vitunguu. Umeuza sukuma? Najua kukata sukuma hivi. Hii kitu tunafanya sasa hii. Hii sukuma tunaendea ufanye zaidi tuamini. Problem. Yes, I'm good in that. Nilikuwa nafanya hivyo pale Githurai 44. Nilikuwa naziendea Githurai 45, then naenda pale nauza. Nilikuwa na wateja sana. But still nilikuwa na believe in God. Kutoka hapo ndio nikapata muujiza, got a Good Samaritan, nikarudisha shule. Nilikuwa napenda masomo. Na hapo nimesoma bro, nikamaliza. So the time came wakati nimeenda nikiwa campus, kuna wakati nilikuwa najikalisha na sina msaada mwingine. Na nilikuwa nakaa kwa kanyumba fulani, karibu kanyumba kadogo hivi ka single room. Na the story that I'll never forget, nilikuwa natumia stove. Hiyo stove manzi bro, tunakaita katinga. Unaona a good moshi. So moshi hivi kutoka macho hivi. So ilikuwa kama ni sima na pika sima hivi. Lakini nimefunga macho. Hivi utabacho ndio unapakika hivi. So niko tu hapa. What? Na ilikuwa ngumu sana. Then sasa hapo kalikuwa just opposite. Not the opposite, mbali kabla kadogo hivi. Kuna choo. Na hiyo choo unajua zile choo maji kule ya kunanga. Unaelewa bro? So pia kamejana imeanza kufulika, nyingine kujambaa kwa nyumba. Sasa hizo nadara tena kwa floor na anything. Na mama mwingine rafiki yangu but she's late. Yeye akanihurumia, akanisaidia, akanipea mattress, nikaanza kulalia mattress. So mbeleni ulikuwa lalia nini? Floor. Kastof kangu na tusufuria tu hivi na floor. Hiyo ndio ilikuwa maisha yangu. Yeah. Kapewa mattress. Nikapewa mattress na from there nikaanza ku rise pole pole, working hard. So in other words, nimepitia vitu mingi, kulala njaa. Hiyo hata si story. Kila mtu anapitia. Kufungiwa nyumba si story, kila mtu anapitia bro. Yani mashida ni pia mingi sana. But kitu mmoja sijaisahau, trust in God. Hizo vitu zote zimehappen kwa life yangu. Na zingine mingi zimekuja kwa life yangu, na ndio maana wa leo unapatanga mimi mse very strong. Hata sasa hivi ukakuja uniambie fantasy wewe utafanya ama ulifanya, I'm never shaken. Reason being natuanga wewe unaweza ongea, but my future and destiny is in the hands of God. God knows me more than anybody else. And I've been able to fight where I am. Mimi sina Godfather. Hadi mtu amenishikilia hivi. Sinanga bro. Sinanga. Mimi ni mimi mwenyewe na Jesus. Si wase wengi umanage kumanuva. Solo like umeenda tu hivyo bila unapata wase wengi akona msee ako pale anaangalia ule mtu ndio na. But you see that's what I'm telling you reporter sahi. Naambia vijana usiangalie lazima kuwe na mtu unajua kwa ile ofisi kubwa. Just believe in yourself. Nimemanuva bro. Mimi nimemanuva. I've met the big and mighty in this country. I've sat with them. I'm working with them. But yote ni ile kung'ang'ana tu, mimi mwenyewe nakujiamini na pia kuwa najituma sana. Mimi najituma sana. Mimi ukinitafuta kuanzia saa 9 asubuhi 3 am utanipata niko on. I wake up to pray. After that naanza kufanya job. Utanipata ndio najibu email zangu za ofisi, ndio napeana kazi na delegates kila kitu. The people I work with they will tell you. Mimi either ukue ni nani, mimi mostly nafanyanga kazi. Yaani sitakuachia kazi hivyo. And not that I will interfere with your job, lakini nitakusaidia. Unaona hata asubuhi nitakupangia kazi, nitakwambia mimi leo nataka kufanya hivi na hivi na hivi. And all those offices you mention, I normally do that every morning. And in the evening we will talk. Nitakuja ulifanya hivi. So utapata watu wenye nafanya nao they are very competent because I'm not their boss. I'm their servant. Yes. And when we meet with them we laugh, tunaona nikiwaambia sisi ni marafiki, ni mandugu. Even the people who are sent suffering they tell you we are friends. Yes. So hiyo ni part yako ya venye umekula shida, umepitia something. Yes. Wewe story yako ni more of wasanii. Sana. So ebu niambie una feel wasanii unafilaje kutoka time ya Rona ingia hadi saa hii? Ebu tell me what you think they are feeling ama wana face sahi so far so good.
Unajua number 1 hata nafikiria swali ungeuliza unafilaje kama msanii. Mimi ni msanii. Okay. Number 2 unafilaje because at the end of the day the artist when nimesign it means your content ni yangu. Whatever they are doing I should also una understand. Nime-invest. I'm an investor even in the industry. So naweza kuambia kuongea ukweli. Kama kuna kitu inaniudhi na inanihurt, hata siku inanihurt yani na feel sina nguvu ni vile Rona ilikuja. Tulikuwa tumezoea kutengeneza pesa kupitia events. Wasanii wengi sana unapata hata kama hana event kubwa kuna mara hata chache yao ataperform na maybe atapewa bahasha. Hiyo bahasha itamsaidia the whole week. Utapata mwingine kuna events ameitwa events za political rallies ataenda atapiga show atapata kitu. So those are challenges tunapitia sasa hivi. Kuongea ukweli mimi zile simu na receive in a day iza kuhuzunisha. Watu wana do, watu wana food na imefika mahali watu wameanza kuingiwa na depression. Sasa nikiwa na msanii ameandika kitu social media siwezi mkashifu. I will understand that person. Do I know what they are going through because I've been there and I'm there. Mimi mwenyewe kama msanii najua kuna vitu nilikuwa nafanya mbele sasa siwezi fanya. Kuna investment nilikuwa nafanya sasa siwezi fanya because there's no money. Yes. So it's challenging. Na ile tunaomba tu ni story kama itaisha yani iishe tu yani juu ni kubaya bro. It's okay. Hoa story na imeanza kushika mapema. Wacha tuende break. Kumbuka mazee tuko sponsored by Mizizi Africa Homes Limited and thank you very much for Mizizi mazee kutushikilia. That's why we are here by the way. Mizizi is a company. Mizizi, I know. Yeah, I know. Mizizi. I know. I've seen it. I've seen you guys na kina Jonjo, you do some job, and also even to appreciate such a company, who is also supporting talents and supporting young people. Yani, mimi na feel other companies should do that to support what you are doing. Wewe mash unafanya kazi fiti, Jonjo the same unafanya kazi poa. So big up to Mizizi. Watu uzie mashamba ni vile tu dosa ya tuna. Ni hao. Lakini tutakuja tuanue hizo manyumba sasa ni shamba. Sasa hautakuwa na mingi itabidi huko. No, ama pia tunaweza panda. Tunaweza nunua na nikakupandia. Anyway, break kidogo lakini. So welcome back again and kindly usiwatch anything any program yote kama uja subscribe tafadhali. Very important. Najua pia kuna followers wengi pale social media juu sasa ni msanii. Kuna venye utaniombea pia subscribers pale hivyo at some point. Subscribe ni poa. You see wakati mtu ana watch hii show na ana bless kama anakuwa inspired. Ni poa kusubscribe because hiyo subscription kuna vile pia inaweza kusaidia issue iweze kuendelea sana. Ndipo ikaweze kuinspire hata mtu mwingine. So it's good to inspire. I mean to subscribe. Yeah, sure. So thank you. Safari. Yes. Mimi naangalia hivi naona ni kama mambo ya youths inaenda kiharibika kama ya artist kama ya pia anyone mwenye pia mambo yake imekuwa affected na corona. Yes. I don't know what you think about future ya people kama youth TV. Wow. Wenye mostly because to be honest going straight to the point vitu zimeharibika zimekuwa tu mbaya. Unaona kitambo tungesema msi future inaonekana at least ama ana try ku sasa hii hata kueleweki kuna kuko aje future hata mtu aelewi uelewi kuna form ni gani. I think manze tunaishi siku mbaya sana when hope is lost. Yani wasi wanatumaini hata ukikaa hivi ujui kesho kutakuaje. Yes. So the youth of this country number 1 na hiyo napenda kurudia kila jitume. Then ukishajituma kuna vile Mungu ataweza kuingilia nani. Usikae chini na wasi wengi sasa wako depressed. Ukiangalia hata mabishte zako utakuta na kuna bishte yako fulani anapitia through depression. Na mental health is an issue. Global right now. But nasema fanya kitu. Chukua nafasi na nimekuwa nikifanya hivyo. Ukienda place Roysambu constituency nimezunguka sana. Not only for the youth niliamua niweze kufikia youth na wamama and mambo ya health. Niko na agenda 3 na kinafanya Roysambu constituency sababu umesikia nimegururia zima. Mimi ni msanii nimekuwa huko 44. Ukitoka huko 44 ni nzima. Place unajua kutoka kitambo vizuri. Sana place unajulikana. Niko like ni tani ni home. So ile tu nimefanya nimeanza project huko. Kuna mahali kama huko in that constituency Malmaito Maroni niko na project ya youth ya poultry farming. Kuna ingine inafanywa Roysambu mzima. Nina watu wengi sana inaitwa Hope 8. Hope 8. Sasa hiyo ni kuwa support. Tunaekelea pesa zetu hapo. Mmoja wetu akiwa na shida anasaidiwa. Ukiwa wezi la njaa ukiwa member Hope 8 utakuja
tutakununulia unga na kila kitu. Niko na ingine ya kawa shuko Githurai 44. Na tena nimekuwa nazunguka hii constituency yote bro. Nikipea na unga, mafuta, yani naenda na at least wenye kulala njaa walali sasa njaa at least. Lakini pia nafunza watu how to use their talents. Sababu ukiwa na kipaji chako hauwezi kuseka sana, because kipaji Biblia inasema ya kwamba man's gift shall make room with great people. So ile kipaji uko nacho kitakufanya uweze kukula na matajiri na wale watu wako juu. Kumbuka sisi mimi ni hustler, mimi sina hustle. Sasa ni hizo biashara tunafanya ni za ku hustle bro, lakini kidogo napata natafuta njia. Kuna watu nimesaidia sasa wanafanya driving, wengine wanafanya motorcycle riding hiyo, na then baadaye watapata their pikipiki wataanza kuendesha, na tunafanya hivyo hapa Roysambu. Kwa hivyo Roysambu mimi najua kuna hope, na tumebuild hiyo hope kwa watu wa Roysambu, na pia naomba viongozi wengine wale kama sasa niko na rafiki yangu Kirinyaga aitwa Honorable Ngereshe, pia kule anafanya wewe tunakuona kuna mambo anafanya huko, na unaona pia mdosi wetu Deputy President pia vile amekuwa akiempower watu. So we are trying to empower people all over, tukiwa empowered that way. Naona future inaweza kuwa bright. What else as a young person can do? Watu washikane groups. Kuna pesa youth fund, nangana nayo, enda pale kwa DO, kwa District County Commissioner, enda hapo mpaka uipate. Enda kwa sako za giving out money, enda upewe do. Ukitoka hapo kuna vitu kama banks pia zinapeana loans, enda uchukue loan. Anza, usiogope. Watu vijana wengi wanaogopa loan bro. Do you know most of the things we have achieved is because of loans? Unachukua loan, then unawekeza mahali, ukiekelea pale unafanya biashara inaendelea. So the hope is there, the future is there, but the only thing that is needed, jitume. So unajua rafiki yangu mmoja DJ Justin. Justin, my good friend. He's all over selling. Amefanya adverts pia, nimekuwa nikicheki tu. Piga mchele vibaya sana. Kuliko wakati job ilitulia pale mahali alikuwa. Sasa anauza nini? Anauza mchele. So amejituma. Ukienda utapata vijana wengine pia wamejituma. Kuna kijana John anauza nyanya mahali. Na kijana alikuwa tu msanii msanii creative sector. So let us do something. Usikae hivyo bro. Usikae hivyo, do something. Do something. And then jua ukikaa ujihurumia, sasa tuseme tukae hapa sasa hivi. Manza tuna do utakufa, utakuzika. Changamka, tembea, enda fanya kitu. And then if all that can happen, because kuna youth wenye wako na familia zao wamebarikiwa, and we say glory be to God. Anza kufanya online classes. Soma. Mimi nimeingia nafanya law, I am doing IP law online. Sababu sina kitu ya kufanya, nashinda hapa nyumbani. Kuliko nikae tu idling, na kwa pia nasoma pia, mind yangu na engage on something. Those are some of the things I'm encouraging people. Nimekaa na leaders wa youth, wa kina mama, walikuja wakanitafuta na wazee na viongozi wa kanisa, tukakaa chini wakaniambia, sasa wewe kijana wetu tunakujua, kuja sasa tungetamani ukue usimame kama mbunge. Lazima manake kama leadership ni watu wanaiona from afar. Na wakati walipoiona ndani yangu nilikubali mwito, na mimi sasa hivi sifanyi siasa. Kila kitu nafanya by this way of politics. Sasa nafanya development projects za kusaidia watu, na nimekuwa nikizifanya sijaanza jana. Ukienda place nyingine itongo huko Githurai itongo Kiangishiri, kuna watu nilisomesha miaka kama 6 or 7 or even 10 years ago. Na so what I'm doing now ni kitu nimekuwa nikifanya, but ikifika 2022 nitaomba kiti mbunge wa Roysambu. Wow. Hasla kwa bunge. Yaani msio ukatakata sukuma. Twende pale. Parliament. Zile sheria, because shida tunayopitia sasa hivi. Nakwambia ukweli, shida iko Kenya sasa hivi. Si shida Kenya iko na pesa sana. Ni shida ya sheria. Pesa COVID millionaires, billionaires. Kuna mahali walipelekwa? No. Pale parliament. Tukiingia pale, wale ni watu ambao wanafaa kuwa ndani. Unaona kutoa wanafaka youth funds. Sasa unasikia kuna mashida, mbona kuja kwa sheria, mbona kuna policies ambazo zinafanya ile youth fund ifikie kila youth. Because youth are there, but watakwambia mimi nenda kwa ofisi ya mbunge wetu, nenda kwa ofisi ya county commissioner, sikusaidika. Kwa nini? Policies. So if people can elect leaders ambao who understand their problems, who understand them, then they'll be able to fight for the rights and put up policies that will help this nation. Shida ya hii nchi baba, haiko ati sio kule bunge wale ndio wanatengeneza sheria. So when we get there, like-minded people, tuwe wengi, all other counties and constituencies, we get people who have come from far. Mimi naomba tubadilishe kila kitu. I think watu wamechoka na some things na happen na politicians sana. Na since sasa
kitu unadu umesema poa sana. Yes. Si politics nataka kudu whatever I've been doing, yes, but in another level sasa. Yes. Si ndio? Yes. So watu nikawa wamechoka na politicians cause a lot of things zina happen, wanasema hivi, wanataka hivi. I think they wana need change, wanataka kufeel change. Wanataka change. And then change as it comes, people should focus more on development oriented leaders. Yeah. Si watu tu wa kuongea, si watu tu wa kushout. Si mtu atakuja hapa na kupewa do. Mimi naomba mavijana, fine, nitakuja sasa nikupatie hata 10,000 umechagua, sawa? Then sitairudi because I paid for it. But if people can listen to the agenda of those people who want to buy those positions, they listen, wasikiza vizuri, then waweza ku understand. Then we vote based on the agenda the leaders have. We get the right leader from presidency down to the member of county assembly. I think hiyo ni point strong sana. Sijui rudie ama ni aje cause very important. Yes, but you see, kuna watu wa Roysambu wengi sana, they will watch this program. You know what I'm saying, bro? I'm saying leadership. Kwanza yule akupale juu, presidency. Yes. Governor, senator, member of parliament, MCAs. Hizo zote tuangalie watu ambao wanafikiria vile watafanya maendeleo, na si kufikiria tu. Si mtu amekuja last minute, mtu ambaye mnamjua vizuri amekuwa akifanya. Maana last minute watakuja atachimba kabarabara hapo kwenu kidogo, awambie akishaingia hivi kumuona tena after 5 years. So we make those changes. Mimi si vichangi, who knows, I support the deputy president. Yes. And why do I support him? Yes. I support him because he's been there. Alianza mahali. Yes. Alifanya biashara zake za kuuza mayai. Yes. Akafight without any godfather, akafight akafika mahali alifika. So ukiwa ongea kutana na mtu mmoja ameweza, sababu alikutana na the former president Moi. Hiyo si ni kuonesha pia alikuwa amejituma sana. Ndio afike to that level, of course. That level alijituma. So kama umejituma ufike kwa sawa. So that's why I support him, because anaweza ni understand. Yaani kimwambia nina njaa, lazima ataniangalia vizuri. Sijui tupige simu saa hii sasa juu. Niko hapa pia tusikie. Hiyo nipigie mimi. Alright. Anyway, so ningeomba tu angalie ile kamera. Kwanza tuanze na msanii. Cause wewe ni tree. Iko na branches mingi sana. Umeshikilia wasanii wengi. Yes. Na wako live, wako green. Yes. Green means ile tree imeshikilia wale wasanii na wana move, wana make moves. Pia at the same time utaambia mwenye anatazama, mwenye watch, mwambie what you think about Roysambu kabisa, what you feel kabisa, what is making you feel kusimama hiyo Roysambu for MP. Thank you so much Mash. Kururia TV, pia nashukuru pia Njonjo, pia kila mmoja ambaye amefanya hii show, mafans wote wa Kururia TV, wale marafiki zangu na mafans wangu wenye wanatazama, thank you so much for supporting me. Mimi ni mtu ambaye na believe in everyone, tunaweza songa pamoja tukikubaliana, yani tusonge kusonga. Nimeambiwa niongee kuhusu wasanii na niongee kuhusu Roysambu. Sasa wasanii kwa ujumla naweza waambia hivi, Mungu wa wasanii wa kufi, yani Mungu wa wasanii yuko na anasikiza kilio chenu, na very soon things will be different, things will change. Na mahali tulipo siku ya leo ni Mungu. Events tafunguliwa, tutapiga shows na mambo itarudi. But for now tafuta, kama unategea sana kufanya, unategemea events na sasa events unaona zimefungwa, kama idhana Mungu atakupea another idea, tumia hiyo idea. Kama vile nilipeana example ya ndugu yangu DJ Justin mwenye sasa anauza mchele, tafuta something you can do. Biashara ya mchele ya chakula yani hizi fungika bro. So we encourage everybody to do something, tuone vile Mungu atafanya. Watu wa Roysambu, niko nawe bumper to bumper, tushikane, tufanye kazi. One, Roysambu kuna shida ya development. Hii Roysambu ukiingia manzi, vile tu ilikuwa miaka kama 10 ndivyo hata sasa hivi iko. Mambo ya health sector iko vibaya sana. Ukiangalia kuna hospitali hapa, ingia Kururia hakuna hospitali, ingia Kururia 44 hakuna, hajai hata na market, hakuna soko. Ile soko watu wanaweza uza vitu zao. So naangalia vitu kama hizo, naangalia vile we can support people, basari wasi wasome. So tukifanya kazi pamoja, tusaidiane, nafikiri tutaweza kubadilisha our constituency. Thank you very much. Na Mungu aweze kubariki sana. Thank you. Thank you. Some. Yeah, and thank you Maze. Nashukuru. Na karibu sana tena na tena. To discuss more about music. Yeah, sure. Distribution. Yeah, sure. Na mimi niko available hata kwa mitandao, Fanta, Safari, kila mahali.
Tukitaka kuja hapo. Hii juu umeniita officially. Lazima nakuja. Thank you sana. Umesikia mazee, safari ame open up everything. MP mazee pale Roysambu to come through. Au sio? Thank you very much kwa each and every person mwenye amewatch from start to the end of it. Tunashukuru sana, lakini ensure me subscribe kindly. Ndio pia tukiweka program next, unajua whatever inakam next time ikiingia tu inakunotify tu direct. Then tukumbuke about Mizizi Africa Homes Limited. Thank you very much. Hata nimeshtuka safari anajua about it. I didn't know anajua by the way, but great people wanajuanaga tu. Inaendeleaga tu hivyo. I was your host, Hype Mzimash, and thank you very much. Tupatane kwa program next. Cheers.